era ali. Já tive a MC. Mas agora eu tive a MC total. Já fica tarde, tu me matou no meu. MC não. Yule jamaa alikuwa eti kwa nini wasiwachukue wale vijana wale wa Kuna nini? Ah, ngoja nini? Watu wanaenda ugani. Ndio dieta hii. Kwa sababu ya Omega, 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 uo mfuniko ulete hapa mara moja. Lama, hebu funika hapa mara moja hafu utoe. Haya. Anasema.
Sika kuni sai, sisa pakuni nje. Sasa tuelewa hapo unapika nini? Anza unatoa mfuniko tuone. Tutana ile pale. Rama ni mpambanaji. Rama leo ngekosekana sisi. Tuelewe tunafanyaje. Piga moto wala. Ah, tungeipiga moto. Yule jamaa angekuwa angetoa. Yule? Eh, ngekupanga angetoa. Kwani alikuepo si alikuja asubuhi? Ndio funua hapa juu kidogo. Niko. Kwa moto ni kutoa kabisa. Na alama. Wewe baraka umeleta mambo yako uchiku. Badala ta mimi ndo pika ndo nionje moja. Hapana jamani, acheni. Tomato pati ipo? Eti, kichae. Kwani mimi nikiwa mchuzi kwenye huu gaido wangu hapo hivi kwani kuna mbaya gani? Ugali umeuchoma au ni waina gani? Ni mauchoma moto. Naomba na mimi niko baba. Arama. Ndio roje hii haijakana nini? Ndakamilika? Mchuzi ndio kwa nani? Ningi sana. Okay.
Sasa tuli siku kule juu. Kwata, hebu nenda mwambie sasa. Mwambie alianwe mafuta yameisha kabisa. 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 Mkono, unakuta kiatu iko hapo ndani. Nasikia, hebu kabla hujaonja, subiri. Hapa sinakupa proceed. Askari anaonja tu kwa juu. Anaonja tu kwa juu. Kidogo mimi nimekuja mahali. Ah, ngoja basi. Ni tunaonja hapo. Mimi naisema. Mtu ni konja hiyo. Toa feedback. Mbona mshikadi mdomo? Hebu niangalie. Angalia kule hivi. Haya, simama. Kula. Kula sasa. Sasa tita iko vizuri acha. Iko vizuri. Hapo sasa si nani hapo ni ndizi tu. Ah, hapo ni ndizi. Hapo ni ndizi tu tutenge basi. Sasa lao umemkosa mtu utoe taarifa. Kisha mianza nyongo. Jamani aje huyo. Hapo tu kwa kitu chetu mtu utafanya kwa. Ndio mali kwa sasa. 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 Don't jump. Hili ni tukio la kimataifa hili. Yana hapa tungepata nyama. I say unakosea usura basi acha bana kutena ya kuta wanimeshika bana hii kwa heshima hii ana unaona nimeiva una tu ndio chef malamsha mwenyewe hii hapa itakio hii bora ufute hiyo vakoti fute hiyo vakoti nimekuruhusu tani story ana unaikana kiza siku moja nika acha niko kwenye mambo yangu kwa uruhusi tena hizo utaona ni ndio au tangu ndio sio ungesubiri mkanya mkaiweka huko kaeka huko leo Mana mimi wengi wangu hiyo inapata moto. Ah, bwana. Sio tukawa pakulia msosi wa bali. Watatuona wa mashefu sio mtika asubuhi. Hapa hivi ndo tunatakiwa tuchukue sana kidogo ya nani ya sisi. Mle kabisa. Acha wale kabisa. Njia. Wapo tukoe wale kabisa. Hii pilau ya kimataifa hii. Tujaonja? Ah, nyewe pigeni mimi. Inaonekana tunajua. Mimi na special area. Tena. I'm going to go to the house. Aye ni kafuka